Kwani ni nini huku motivate sana ndo una concentrate kwa mama hivyo? Kupapasa hiyo matiti. Jesus! Na namba yangu ya simu ni 0707. Ya nini? Deliverance. Ngombe wewe. Stupid. Jinga wewe. Tom menikasirisha tu budi. Pastor Maina. My friend. Are you fine? Yes, how are you? I'm fine too. Uko tu? Niko tu bana. Alafu juu achungi nyuma, nataka tuongelee trends. Ni sawa. Good. Hebu niambie ni nini kili trend sana last week chenye kili draw your attention. Niliona mtu anapaka wa mama mafuta. Wow. God have mercy upon us. So kuli ingiri mwa. God have mercy upon us. Ni nini nakusibua wewe? Allah. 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 Yani pasta leo umeshindwa kutamka. Sasa sijui nani atatuambia mahali mafuta ilipakwa ama niseme mimi mwenyewe. Hiyo kitu I don't know. Inaitwa kinembe ama inaitwa nini? Kinembe. Come again? Kinembe. Ya kwa sijui anaitanga nini? Kinembe. Kinembe. Eh? Kinembe. Guy. Hata unastuka nini? Alafu siniambie hukuona akipaka mafuta hadi kwa matiti. Mimi sijui matiti. You said what? Mimi sijui matiti. Ah, Pastor Maina, you are a liar. Ah. I know. Hey, the way huyo pastor mwenyewe ndio huyu hapa. Habari yake? Ah, habari yangu ni sawa na ni njema. Okay. Wewe ni nani? Majina langu ni Prophet Bishop Johanna ama Danson Nigeshohe kwa Facebook. Continue. Unakaa wapi? Naishi Nakuru. Huko ndio naishi lakini kwetu ni tu ni Muranga. Kwenda kalime makao yake kwenye Muranga. My Lord. Na namba yangu ya simu ni 0707. Ati 0707. Ya nini? Deliverance. Ngombe wewe. Stupid. Jinga wewe. Tom menikasirisha tu budi. Kwani hutaki mtu wa market kazi yake? Funga mdomo yako. Shut up. Pastor Maina, mimi sifungi mdomo mpaka nimuelewe Pastor Johanna. Pastor, mbona uliamua kumpaka huyu mama hivyo? Wakati ule alienda kwa mganga, alienda akatolea mganga guu. Oh yes. Akapakwa madawa. So naye huyu alikuja kwa guu, ningemsaidia aje ndio hiyo roho ya madawa itoke. Ndio hizi mama yako. Si ungemwambia tu apige magoti na unamuombea. Unapewa maji, uende uoge na hiyo ni ujinga. Kanisa gani, pasta gani wewe mkora wewe? Tena utakuwa pasta tena. Oh my God. So ndo ukaamua mfanyie hivyo. So ndio nilikuwa nampaka mafuta. Kwa sababu kuna mtu alikuendea maroho akakuroga. Oho. Na alifanya na alitoa. So na wewe wakati amekuja kwako ndio umotolee na yeye anastahili kutoa. Ndio asimamishe ile dhabihu. Alitolewa. Kuku wewe. Na sasa mbona ulikuwa unamfinya tumbo ukimuumiza? Sio kufinywa tumbo. Chenye kinafanyaga tutumie tumbo inaitwa nini hapa katika tumbo konyo? Kitofu. Kitofu. Wakati wewe ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, ulikuwa unakula kitofu. Hiyo ni uwango. Kukula kitofu? Ulikuwa unakula kitofu. Kwa hivyo nyoyo ya mtu haikuwagi hapa mnasemaga. Inakuanga wapi wewe mzee? Inakuwa kwa kito. Juu hapo ndio damu ilimwagika. Wacheze na ujinga. Watu wengi hawajuagi na ndio naona mapasta wengi wanapaka mtu mafuta hapa. Ni ngombe ya wapi? Kwa hivyo ulimpaka mafuta mpaka wapi? So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi. Ninampaka mafuta na mdhalifu mpaka na huku. Kwa nini? Kutoka hapa kwa tumbo, kurundi juu, mapepo ndio inashikaga watu. Yani huogopi hata kushika matiti ya bibia wenyewe? Unaona hata siku hizi wanawake wanaenda matiti zao zikiwa nje. So? So matiti si siri, sio kitu ya siri. Ameng'ang'ana na matiti, anaziburuta, unafikiri ni zake? Hivyo bila anakushika, hebu mshike kwa hizo makende. Ebu jaribu kumshika makende pia wewe uvurute. Hey, mama wewe. Huyo ni devil worshipper, chana naye.
devil worshipa tena. Hata si devil worshipa ni wasimu. Lakini mimi naona alisikia vizuri sana. Siku na papasa ati ndio nisikie ati vizuri. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Nimekwambia kama nilikuwa nampenda hata hatungeenda kwa kanisa. Angekuja ni mudanganye, nimwambie sasa wewe ndio mapepo itoke twende kwa room. Alafu kwani wazita mastu mpake mafuta mpaka kwa nunu yake? Sijui kama ni kuexaggeratiwa si meexaggeratiwa ama ni nini. What is the meaning of this? Huko wanaonyesha ati nimeigia na nimeguka huka hivi. Mimi sijaona kitu kama hiyo video ni, ama kitu nilifanya hivyo. Na ndio unaona nina mpaka mafuta nikikeme. Niliona hadu kampanua miguu alafu video ikaondoka hivi. Kuna wakati video iliondoka kidogo. Hiyo video iliondoka haikuondoka ndio nimweka mikono kwa ile mambo yake ya siri. Can it happen? I can't accept that. Hata mimi najua haikuondoka ndio uweke mkono juu uko ushaeka. Ama unataka kusema ni nini kilifanyika? Shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video. Nilimwambia aondoe nimfunge shuka kwanza. So wakati nilimfunga shuka nikarudi kuendelea na kumpaka mafu, nikampaka kutoka hapa kuteremuka. Kama angekuwa kuna haja ya kumpaka huko, huyo mnabii tulikaa naye ni mwanamke. Na ndio ninadanga na wanabii wanawake. Na by the way kuna kuanga na deliverance kama hiyo ya wanaume. Inafanyagwa. Deliverance ya wanaume hufanyika aje? Inakuwa na mama na wamama wanabii. Ndio wanafanya hiyo kazi. Wow. Hey, mama we. Mbona? Kwani si wewe unafanya hiyo kazi? Na consult na wamama. Unasikia wewe? Kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia. What is this, man? Haga. Pastor Maina unaonaje hapo? Tuko sorted bana, si tuende. Wewe hata ile maneno unazungumza inaonyeshana wewe ni mmoja wao. Ah, bana ilikuwa tu suggestion bana. Mimi ni mshirika wako. Wewe. So wewe wazee na watoto wa shule uwafanyi? Watoto wa shule sana hata nawaombea sana. Oh my god. Kwani ni nini huku motivate sana ndo una concentrate kwa wamama hivyo? Upapasa hiyo matiti. Jesus. Unajua unacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hebu tukue serious bana, sema kitu iko relevant. Juu madishi ya Jakufu tano ni Jacob. Inaitwa Yakubu, Jakufu. Really? Jakubu, Jakubu, Jakubu 5. Inasemaje?